Ningetaka kusema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, tuna furaha kwa sababu tumeona wale watapeli walikuwa katika serikali iliyopita. Ijumatatu, Ijumanne watapelekwa kotini. Tunaomba EACC waweze kuharakisha ili wale wote ambao wametanjwa, wale ambao walipora mali wakati serikali iliyopita ilikuwa inaenda nyumbani, waweze kustakiwa na hiyo mastaka ikamilishwe haraka iwezekanavyo ili wawekwe ndani, because we must be able to have a culture of fighting corruption and grand corruption in that matter, because hao wamefanya ile tunaita economic crimes, wameipa pesa ya wananchi bilioni 15. Na ndiyo tumeshukuru serikali ya rais na wewe naibu wa rais ya kwamba yule alikuwa minister wa finance atawekwa ndani, yule alikuwa PS wa finance atawekwa ndani, yule ambaye alikuwa katika ile mambo ya telecom watawekwa ndani. Lazima mali ya Wakenya ichungwe sawa sawa, na tunashukuru rais kwa yeye aongei maneno ya kuongeongea tu, is acting on the matters corruption, na tunamuomba akanyangie hapo ili serikali na nchi yetu iweze kukaa sawa sawa.